Ileni accident. Lapoto ulise mata. Dada. Mata pari. Mikulise. Ileni accident. Mefanyika pali. Mikurutumu simangalia chuu hivi. Kama kunguni. Da. Are you like an orb or something? Atita. Anasema orb. Orb ndio nini? Ta. Anasema ta. Ta orb. Una fanya hivi nitumie SMS. Naona unateseka sana. Credit no. Mbrutu yako iko on. Are you like an orb or something? Happeni wapi? Yanbogwa. Kumbe u hapa. Siamini macho yangu. Hebu acha nikodoe. Ala, ni wewe. Mungu makubwa. Vipi? Za kwenu? Ian mdogo? He's good. Mkubwa? Uh-huh. Na Ian Mugoya? Uh-huh. Who is that? Not worth it.